Habari yako? Mimi naitwa Ann kutoka Kenya. Na mimi niko na shida. Nilikuwa na rafiki alikuwa anakaa India. Na alikuwa ameishi kuniambia nikuje India, kuna kazi, watu wanaandikwa huko kuosha hospitali na kutengeneza, kuosha hizi nywele, hizi human hair nini hivyo. So mimi nikamwambia watu wanaenda kujiuza India. Akaniambia watu waache kunidanganya. Since yeye amekaa huko for 4 years, mimi nikaona niende tu. Akaniambia atanilipia ticket and all that, nikikuja nimlipe pole pole. So now vitu zime turn round, ameniambia nijiuze ndio nimlipe pesa zake. Mimi amenifungulia mpaka hizo site, nimejaribu hata kujiuza hiyo nimeshindwa. Hakuna mtu ananitaka mimi. Niko na watoto wawili home na niko na sister yangu mdogo. Nilikuwa nasomesha, ametoka tu form 4 juzi. And nimembembeleza akubali kunipatia passport yangu juu alichukua. At least nirudi home, niende Saudi kwenye nilikuwa last time before mom pass. Niende Saudi nimtafutie pesa yake pole pole. Since amekataa, nikaenda polisi India, polisi hawakunisaidia. So jana akakuja, ameishi kunitusi akiniambianga siwezi saidika. So mi naomba tu venye mtanisaidia tu nitoke India, ni yako na pasipoti yangu, nitoke tu India nirudi home, niende nimtafutie pesa zake, hata kama ni kwa Waarabu juu mimi nimekaa huko, niko na experience ya kufanya kazi na Mwarabu. Yes, tafadhali tu naomba tu, kama kuna venye naweza saidika, please mniambie tu. Ni rafiki yangu anakuanga Qatar, ni aliniambia kukuhusu, since mimi sikuangi Facebook sana. And for now watoto wangu wanateseka. Yes, huyu msichana ni kama alikuwa na grudge na mimi, cause ni mtu tumelelewa tukiwa wadogo, na alikuwa my sister alikuwa ameolewa na baba yao wakati mama yao alidivorce na baba yao. So ameanza kuniambia sister zangu ni kama wamelala na baba yao, nimempitishia utuli, wapitishia mauchungu. So I think that why ananiambia hizo maneno. So mi hata sijui, nimejaribu kumbembeleza anipe passport basi nirudi nyumbani nikamtafutie pesa yake another country, amekataa. Anasema tu pesa yake nitamlipa. Since nimejaribu kubembeleza hata hawa Wahindi walale na mimi kwa internet, hakuna mwenye ananitaka. Jana alinipikia na akaniambia ni mimi na maisha yangu India. So mimi naomba tu usaidizi. Waidipo huyu msichana tukimwalika, atakuja kunichapisha tena. Atakuja kunichapa. Herando moke mahure hatire fata todo ndageri kumwarĩria ndarenda araiga tuneane mbeca ciake egũka kũhũrithia na araigire mbeca ciake no ciarenda gũtirĩ ũndũ ũngĩ kila kitu niliambia Jacinta mwenye alinituma kwako huyu msichana ataki kusikia anataka tu pesa yake ndio nirudi huu Embassy ya Kenya waliniambia kuna usaidizi wanaweza nisaidia, unless nipate passport hiyo yangu ndio niende home. Na tena hata nikipata passport lazima nijitafutie pesa ya ticket. Hakuna venye embassy ya Kenya inaweza nisaidia nikiwa huko. Hivyo tu ndivyo waliniambia. So yeye ndiye ako na passport yangu. Ati huku embassy ya huku haipeanangi temporary paper ya kwenda huku, so lazima nikuwe na passport ndio niende nyumbani. Wairimu mama ataithia itu ono kwa niku mwanike ireu mwiretu ode mwore ire thimu afta horero ni embassy
niko negira passport ndaisi atuma mwiretu ngio kia joe nyumba aga ndo areku acoke amwirage ati wona ndaguma murango ahike no esa fia dinasio na dire gina passport wairimu wairimu mamu anike itaithia ituma wo itago zaitha wairimu mani utaithagia ndu itago zaitha tu kai wo itago zaitha mawoi ugakondo iwa kiriro kia mundu wo itago zaitha ndagutheitha tu please kugikona uyu mundu ungindeithia nginya guku njirira itu please thaici ndire ona ki uyu ndagutheitha ndagutheitha tu augire ndiethere tigiti nie kuneana passport thaici ningi ni kunduma ndiratumanira wairimu mandeithia itarora ciana ciakwa riu ndirerwo nginya cikwene nyumba ni raingirwo ringi ndeithia itu uyu ndamutheitha uyu mere mere mera andu ira andu othe mamere ngai wairimu etagwo riri etagwo rosi etagwo kinyanjui rosimeri ngai tareke ngu screenshot ere nu manie ikikwira guku wairimu witu ciana ciakwa ikirorwo nu na nginya ndire mami tareke ngai maybe amezima venye tu amejua tu atapigiwa na watu maybe sasa umjaribu WhatsApp akimi wairimu mandeithia ima umwiretu areta tu kunyarira mawoi ngai mutitheithie ma mutiuge na ku mutiire andu irai andu ngai ira andu mawoi please ira andu wairimu umwiretu na ahurira na WhatsApp anjira atiriri ate ora kumwanika ucio ti undu tondu ni erwo ucio ni murume arahura na ti arenda atiriri auga manekugirigana nigetha manekere passport nyinuke wairimu mandwire andu manjangire ndithagwanika mwiro kana cadia cadia Facebook wira andu manjangire tu wairimu ninjoe ni megukuigua mera tu manjangire woi na ninjoe ngai niekuhutia mundu wothe ngai woi mera tu wairimu ma ngai mere mere wairimu witu ngai nioyo mwiretu ndaraereweka ndiu naigua ningi uria aranjira ae thiku ithatu